Shalom mpendwa wangu, Mungu akubariki kwa kuwepo siku ya leo. Naamini uko salama na hii ni asubuhi njema Bwana amefanya na tuifurahie na kushangilia. Muda mrefu hatujakuwa pamoja lakini kwa neema ya Mungu leo tuko pamoja na tunakwenda kushare maneno ya Mungu. Naomba moja kwa moja nimshukuru Mungu alafu tuendelee. Asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa wewe ni mzuri na tunalisifu na kuliimidi jina lako. Asante kwa kutupa kibali cha asubuhi ya leo kwa mahali hapa kushare neno lako kutafakali kuhusu uzuri wako kutafakali maandiko yanasema nini kuhusu wewe asante kwa kuwa kile tutakachoenda kujifunza tutakachoenda leo kitamjenga mtu kitamuinua kitakumuimarisha mtu tunaamini tunakwenda katika utukufu mwingine kwa yesu kristo tumaomba na kushukuru amen mpendo wangu mungu akubariki naomba nikushukuru na tena kwa kuwepo na siku zote umekuwepo ukinisapoti lakini hiki tunachokifanya ni vyema sana wengi wakakipata kwao pale unapopata linki au unapokuwa kwenye hii share na kwa wengine wasikilize waone tunaendelea kujifunza tunajengana ili tukue tufike cheo cha utimilifu wa kristo amen tunakwenda kushia neno la mungu unaweza ukalipa majina tito tofauti maji ya uzima labda jina lingine ni kufahamu kilichopo ndani yako nimekuwa nikisukumwa na hii na watu waliona kuna article niliandika facebook niliandika kwenye status, hata levo za uimbaji wetu Sisi, wengi ni waimbaji najua wanakupogea hapa hata namna ya uimbaji wetu unaweza ukabadilika tukiwa tunamfahamu mungu wa kweli tunafahamu maana sahi tunafahamu maandiko katika ukam, ukamilifu katika usahihi wake tunaelewa mungu anatuona ana, ana, sisi katika nafasi gani sasa leo tunaenda kushia kuhusu hiyo maji ya uzima popote pale ambapo unaona yalitamkwa yali, yali maji katika maandiko na maji yakawa yanaleta uhai kwa watu yakawa nawapa nguvu yalikuwa ni, ni lugha ya picha ambayo inamwakilisha kristo naamini unafahamu inamwakilisha kristo kwa sababu yesu ndiye maji ya uzima amina na tuende kusoma isaya tutatusoma katika, katika uh, chache lakini tunatafakari tu isaya 44 wa, wa na, wa tatu, na mstari, wa And, mweja mweja mstari wa pili na watatu lakini naupenda sana mstari wa tatu b naomba tusome moja kwa moja mstari wa pili na watatu anasema bwana aliye kufanya na kukumba toka tumboni yeye atakaye kusaidia asema hivi usiogope eh, yakobo mtumishi wangu na wewe yeshuruni niliye kuchagua mstari watatu eh, kwa maana mimi nitamimina maji juu yake aliye na kiu sasa hii nitamimina maji unaweza kusema nitampa nita kristo nitampa uzima yule ambaye ana uhitaji juya aliye na kiu na vijito vya maji mahali pakavu na ukisoma kwa, kwa kufata pre ukiangalia arobaini na nne uanzia mstari wa kwanza anasema na israeli anaanza kusema na ukiangalia tatu anasema mungu ali yakobo aliye hiyo ilikuwa anazungumziwa hapa israeli na tukumbuke israeli tukisema israeli au yakobo huu haukuwa ujumbe wa yakobo mtoto au mjukuu wa abrahamu mtoto wa isaka ulikuwa ujumbe wa taifa teule la mungu israeli ni watu ambao mungu amewachagua kwayo ni ujumbe wangu ni ujumbe wako kwa sababu tumemwamini mungu tunakuwa israeli israeli ni lugha na yenyewe ya picha ikimaanisha jamii ya watu ambao wana imani katika mungu wana imani katika kristo sasa mstari wa kwetu hapa ni ule mstari wa a hey, kwa maana mimi nitamimina maji juu ya aliye na kiu na vijito vya maji mahali pakavu ukiwa na kiu lugha ya kiu ni mtu ambaye hana uzima kwa sababu maji yanawakilisha uzima anasema mungu atamimina maji mahali pakavu vijito vya maji pakavu pasipo na uzima tena ndugu yangu kwa hapa ina wenzetu huko nyuma walikuwa wanaaidiwa wanapewa ahadi ya kwamba ukiwa na kiu maji utamiminiwa sasa tukumbuke sisi kiu tulikuwa nayo ndiyo hatukuwa nayo tulikuwa nayo maji tulimiminiwa maji ya uzima ni kristo yeye mwenyewe alishashuka kwa njia ya mwili akatukomboa katika mauti ya msalaba akatupatanisha na baba koo uzima ambao ni maji ya uzima unaishi ndani yetu hatuaiti hatu, hatu, tena yapo ndani yetu na hii sisehemi tu kwamba baraka unatuletea kitu gani kipya tutaendelea kusoma scriptures huku mbele tutakutana, tutakutana na na maandiko ambayo yana hii sasa naomba tusome Yohana sura ya saba mstari wa 38. Yohana mstari sura ya saba mstari wa 38. Tuanze mstari wa 37. Na ukumbuke huku ni Yesu mwenyewe anaongea kabla hata ya ya ya, ya ya ya, ya, msalabani, kabla ya kufa, kabla ya kufufuka. Anasema hata siku ile ya mwisho, siku kubwa ya sikukuu kuu, mstari wa 37. Yesu akasimama akapata sauti yake akasema akisema mtu akiona kiu aje kwangu anywe maji tukumbuke kwenye isaya 44 mstari wa tatu hey, amesema nitamimina maji kwa kila aliye na kiu na vijito vya maji mahali pakavu yesu anakuja kutimiza lile lile ambayo i limeandikwa na isaya anasema sasa alichokuwa anasema isaya ambayo ilikuwa ni ahadi ndio mimi sasa k sasa kila aliye na kiu ile ambayo alisema isaya aje kwangu sasa anywe maji unaona kila mtu akiona kiu aje kwangu anywe na mstari wa 38 ambao ndio wetu anasema na ani aminie mimi kama vile maandiko yalivyonena maandiko gani yalinena yesu ananukuu hapa kwamba maandiko yalinena ukumbuke yesu anaponukuu kwamba ma, kama maandiko yalivyonena hakuna haya maandiko ambayo tunayaita agano jipya ni agano la kale kusoma maandiko wanamaanisha vitabu vya musa na manabii na zaburi maandiko yalivyonena anasema kama vile maandiko yalivyonena mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake yesu ananukuu maandiko sasa maandiko ananukuu maandiko gani ananukuu kwa isaya tumeshaona hapa kwa isaya kwamba kwamba anasema anaahidi kwamba atamimina maji na anasema vijito anasema hapa anakuja ku confirm anafanya confirmation kwamba kila aliye kiu aje kwangu wanywe maji wakati wanashangaa anawambia yeye yeah, aniaminie mimi kama maandiko yalivyonena angalia mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake yani kule walisema vijito ambaye anatamani vijito vya maji vitakuja mahali pakavu sasa hizi hatuna huo ukavu kwa sababu kristo amefunuliwa kristo kufufuka kwa kristo kumetupa ushindi na anasema si mimi nina anasema anasema -sio, sisi hapa tukimwamini inakuwa sio sisi tunaishi ni kristo ndani yetu ambaye yeye ni maji ya uzima ndio anasema yeye aniaminie mimi aaminie hii njili aaminie kilichonituma aaminie amwaminie aliye ni aaminie mission yangu anayeamini ule ushindi wangu anayeamini kazi ya msalaba mito vijito vya maji ya uzima vitatililika kutoka ndani yangu yaani ndani yangu mimi baraka vijito vya maji ya uzima tayari vipo kinachonipa hivyo vijito vya maji ya uzima kinachonipa assurance kwamba vipo ni imani anasema yesu hapa tumesoma jamani niji yohana 7:38 aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena maandiko gani yapo mengi lakini mimi nimekupitisha hizi kwenye isaya 44 unaweza mwenyewe ukasoma Ezekiel 47 ukasoma zekaria kumi na mbili moja ukasoma zekaria 14:8 ukasoma yoeli 2:28 ukasoma yoeli 3:18. Hayo yote maandiko yananena kuhusu maji ya uzima yananena kuhusu vijito vya maji ya uzima na haya huku yanatabiri yesu anakuja kuthibitisha yesu hakuwahi kuthibitisha kitu kingine nje ya maandiko yesu hakuleta ujumbe mwingine mpya yesu alileta ujumbe ule wa kwamba manabii wafalume zaburi na musa walitabiri habari zangu walitabiri kwamba mimi ni maji ya uzima walitabiri kwamba mimi ni mwokozi ni masini na kuja na wao walitabiri walinena habari zangu mimi sasa ndio huyu nimefika sijui kama unaona ni kitu kipya sijui kama unaona ni kitu cha ajabu haleluya <laughs> haleluya na kama huamini kwamba yesu alishatabiliwa kule utakuwa sio msomaji mzuri wa bibilia kwa sababu hii inaokupa sio injili mpya Naomba nikupitishie ambao haukuwa pia ujumbe wangu ukisoma luka sura ya ishirini na 4, sura ya mwisho haleluya luka sura ya ishirini na nne mstari wa 44. na huyu yesu aliyefufuka wa anavowatokea wale watu anawatokea wanafunzi A, mstari wa 44 na nne. kisha akawambia haya ndiyo maneno yangu niliyowambia nilipokuwa ni kali pamoja nanyi kwamba ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika torati ya musa katika manabii na zabuli kwa kuna mambo ambayo ameandikiwa yesu yapo kwenye torati ya musa tukisema kwenye torati ya musa tunazungumza katika vitabu vya torati tunazungumza na vile vitabu vingine cha mwanzo tunazungumza na, na na mambo ya warawi tunazungumza kumbukumbu la torati hesabu kutoka lakini akisema manabii ni wakubwa na wadogo yoeli isaya hosea zekaria sefania obadia maraki na wengine wote hagai na zaburi ni vitabu vya mashairi zaburi wimbo ulio bora mithari maomborezo amezungumzwa yesu anasema ni lazima yatimizwe sasa hapa yoana sura ya saba mstari wa hlai anasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena maandiko ndio hayo huko yalimnena a, a, wewe ndugu yangu sasa ukimwamini kristo vijito vya maji ya uzima vitatililika kutoka ndani yako havita yani tayari viko ndani yako kwa sababu umetoka mautini umeingia uzimani vijito vya maji ya uzima ambavyo kwa ufupi ndio kristo vinaishi ndani yako ndani yako mpendwa wangu uzima unaishi ndani yako mamlaka inaishi ndani yako ushindi unaishi au witi kutoka juu tayari uko ndani yako it inahitaji levo ya manifestation. tu inahitaji kuona madhihirisho ambayo hayo yanatokana sana na imani yako na hizi jamani nakupa sio kitu kipya yoana sura ya 4 naoba tusome Yohana sura ya tusome mstari wa kumi hadi wa kumi na nn Yohana sura ya wa 10 yesu akajibu na unafahamu hii ni stori ya yesu na mwanamke msamaria tunazungumza kuhusu maji ya uzima maji ya uzima na wazuri wanafahamu mstari wa kumi yesu akajibu akamwambia kama ungalijua karama ya mungu naye ni nani ya kuambiae nipe maji ninywe ungalimuomba yeye angalikupa maji yaliyo hai yesu provoke tu mwanamke msamaria namwambia naomba maji ninywe mwanamke msamaria nsema ii na nyiye atuchangamani yesu anamwambia mama ungejua ungekuwa na karama ya mungu ungelijua ungepata neno la utambuzi ungeelewa anayekuomba maji ungemwomba yeye kwa sababu ameshasemwa na kina kinaisaya kwamba yeye ni maji ya uzima amesema kwamba yeye atatia vijito mahali pakavu ataweka nuru ataweka kristo ataweka eklasia pasipo na eklasia yule mwanamke akamwambia huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu mwanamke aelewi kabisa yesu anamwambia ungeniomba mimi maji nikupe mwanamke anazania yesu alikuwa anataka amsaidie um, yeye kuchota maji anamwambia sasa maji zina vipi wakati cha kutekea na kisima ni kirefu yan yeye cha kutekea mwanamke Ko, yesu anamwambia ungeniomba mimi maji mwanamke anaona maji ya kisima cha isaka wakati kilikuwa yesu ni, ni kirefu basi umeyapata wapy hayo maji yaliyo hai je wewe hu mkubwa kuliko baba yetu yakobo aliyetupa kisima hiki naye mwenyewe akanywa ya maji yake na wanaye pia na wanyama wake anamwambia wewe umkubwa kuliko yakobo baba yetu aliyetupa haya maji yesu akajibu ak yesu akajibu akamwambia kila anywae maji haya ataona kiu tena yesu anazungumza saa kuhusu maji mengine mwanamke anayaona maji haya yaliyoko kwenye kisima <coughs> kisima cha kina isaka cha kina yakobo anayaona yale mwanamke msamaria yesu anamwambia wewe mama maji ya uzima yamefika kwako yamefika yani ungelikuwa na ufumbuzi ungekuwa na akili wewe achana hayo maji unayoyaona maji ni lugha tu ya picha hapa mimi ndio maji ya uzima mimi kimiminika mimi sitiririki mimi ni uzima tume, tume na kutajia kwamba mimi ni maji ya uzima kwa sababu maji yanawakilisha uzima ungelikuwa na ufahamu ungeniomba mimi nikupe huo uzima ambao ni uzima wa milele wanasema wamfahamu wamjue Mungu wa kweli na Kristo aliyemtuma ungelikuwa na ufahamu ungeomba mwanamke aelewi anasema wewe ni mkubwa kuliko baba zetu haya haya sasa Yesu anamwambia Yesu akajibu akamwambia mstari wa 13 kila kila anywaye maji wala hataona kiu tena walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitayompa mimi hataona kiu milele bali yale ma, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji ya yakibubujikia uzima wa milele yesu anamwambia maji nitakaokupa mimi hautaona kiu milele ndani yako haya maji yatakuwa chemchem yakiububujikia uzima yani ndio vile vijito vya maji ambavyo tumeona mahali pakavu kwenye kwenye isaya4 yesu ndio ana kwa mwanamke msamaria mataifa kwamba ese ukihitaji haya maji mimi nitakayokupa hautaona kiu milele kwanza haya maji yatabubujika yatabubujikia chemchem yani ndio vijito pale tunapopaitaja kijito cha utakaso tunaimba kijito cha utakaso ni damu ya yesu chem, chem ya kutubadilisha chem, chem ya kutusafisha ni damu ya yeso. yesu yesu anaongea lugha nyeupe anaongea kwa lugha nyeupe na mwanamke msamaria mwanamke msamaria haelewi anayaona maji haya popote maandiko yakisomwa vibaya una misi Point ya msingi. sasa wewe ndugu yangu ukiona maji kama maji utamisi pointi ya msingi yesu alikuwa akizungumza maji yanamaanisha uzima wa milele isaya alivyozungumza maji alizungumzia uzima wa milele musa alipokuwa anawapa maji alikuwa anawaonyesha kwamba maji yatatoka kwenye mwamba mwamba ni yesu maji ni uhai yesu atakuja atatoa uhai musa, yesu mwenyewe amem, amemkoti musa musa aliwapa maji alipiga kwenye mwamba aliwapa maji lakini mimi ndio maji yaliyo hai ua mkubwa kuliko musa. yule mwanamke mstari wa 15 akamwambia baba bwana unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka haelewi anasema nipe maji hayo nisione kiu ili nisije hapa kuteka yule mwanamke yale maji na maana kunywa sasa anasema nipe hayo maji ili niwe na, nisiwe na kiu milele, nisije hapa kuchukua maji tena ya kunywa. Haelewi. Yesu akamwambia nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Sasa Yesu anaanza kumpa kumpiga codes za ajabu kwamba yule mwanamke anze kuona kwamba huyu naye ongea naye sio mtu wa kawaida. Anamwambia Ka, kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema sina mume. Yesu akamwambia umesema vyema, sina mume. Kwa maana umekuwa na wanaume watano. Na uliye naye sasa si mume wako umesema kweli yule mwanamke mstari wa kumi na tisa akamwambia bwana naona yakuwa unabii baba zetu waliabudu katika mlima huu na kuendelea huko sasa mpaka ilihitaji yesu anze kuongea mambo ya ndani yake yule mwanamke ndio baadaye huku anaanza kuelewa kwamba anashangaa lakini pointi yetu ni nini yesu ni maji ya uzima um amwaminie nane yoana vijito vya maji ya uzima vitatiririka ndani yake isaya tatu vijito vitaenda mahali pakavu mahali pakavu patatoa atatoa mahali ambapo pakuwa na uzima patakuwa na uzima ukimwamini kristo uzima unaishi ndani yako na tukisema uzima hatumaanishi huu uzima sababu watu wawelewi pia wanachanganya uzima na kifo cha mwili cha kawaida uzima ni uhai katika kristo ndio maana scriptures zinasema ipo siku makaburi yatasikia ujumbe wafu watasikia ujumbe wafu watasikia neno la bwana watafufuliwa wafu watasikia ujumbe watu waliokufa katika uzima ambao hawana uzima wa kristo watasikia watauishwa watakuwa na uzima wa kristo ninaamini umeelewa na ninaamini umepata kitu asubuhi ya leo ni maombi yangu uzima wa milele uumbike ndani yako uzima wa milele unaumbika kwa kumwamini kristo kwa kufuata na kuliishi fundisho lake ambalo limekuwa msingi liliwekwa tangu torati ya musa tangu manabii na zaburi mitume wakaja kusisitizia pale mitume wakaja kufungua zile codes yesu akaja kusisitizia tumeona kwenye ruka 24:44 anasema lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa kutoka katika torati ya musa manabii na zabuli ambalo wewe na mimi tumezoea kulita agano la kaye lazima yatimizwe ndani yake yesu ni maji ya uzima ukimwamini kristo ni maji ya uzima ukimwamini chemchemi ya uzima inakaa ndani yako uzima unaishi ndani yako kristo anaishi ndani yako wewe ni baraka kwa kuwa umebarikiwa uwe na asubuhi njema amen